Kakisom kandoik choto kikekoch boroindab kandoinatet age tugul nebo koboisiechi biik eng chametab kei koboto mieindo. Nito ko kosubkei ak MP nebo Kimilili Dickmas Barasa ne kamwa ine kole magat eng kandoik alak tugul koboisiechi biikab emet. Sisi viongozi wote ambao tuko Kenya hii, ukuwe kiongozi ambaye amechaguliwa, ukuwe kiongozi wa kanisa, ukuwe kiongozi wa watu ya bodaboda, lazima tupende wananchi hawa wa chini. Kongalali eng Jessica Kiward Mount Elgon kosom kechop ngatutiet noto wendi kotoreti biik choto miten ngweny eng sobet koret agenge nebo keisto nyalilda ak kaimetab kei. Na mimi nimeambia Fred kuanzia mwaka ujayo tuweke akili yetu pamoja ili tubadilishe sheria za Kenya. Kamwa ine kole magat kekusikong biik choto bunei kaimetab kei koboto bananda neo eng tetutietab serikali nebo cash transfers. Wale ambao wanaandikisha wazee wa cash transfer program, kama wewe ni mumama ama wewe ni mzee haujafikia miaka 65 huko miaka 40, lakini kwa sababu ya uchumi mbaya unakaa kama mtu ya 80, pia uingizwe kwa hiyo program pesa ya serikali upate ulipe kusaidia kwenda mbele. Kosom kora kibwat kametwagi kuboto chebiosok chematinye maning'oto ikwai akot nda mamasogik. Na pia kama ni kusajili wale wa mama ambao ni wajane, hasa mama huyu, kuna mama wengine pia mzee yako lakini anaenda kutafuta kazi Nairobi, amekwama huko, wao waonekane nyumbani. Wamama kama hao pia wasanywe, waingizwe kwa serikali, wasaidiwe mambo kwenda mbele. Kongete Mount Elgon, logoi gabe metwakas, kainenyu ko Gladys Yator.